Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, Interend we trust. Do it for the money. Interend we trust, do it for the money. Ini Football Planet, jina langu unaitwa Diskai. Bonyeza neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Leo tunafahamu ni dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club na Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 alasiri, yani saa 11 za jioni. Kipute kitaenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya watani hawa wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Sikumbukwe kwamba siku hii leo ni siku muhimu sana kwa klabu ya Kunda Msimbazi Simba Sports Club kwa sababu anao uhitaji wa alama tatu muhimu mbele ya Young Africans ili kusudi aweze kusogea kuna katika nafasi nzuri ambayo inashikiliwa na Azam FC. Na ikumbukwe kwamba Young Africans anaongoza ligi akiwa mbele kwa pointi 9 ambazo Simba yuko nyuma nazo. Hii ni Football Planet, bonyeza neno subscribe kama bado hauja subscribe mpaka sasa hivi ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Taarifa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba ni kwamba Ruiz Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao toka wamerejea tangu walipotoka huko Warabuni amekuwa hapewi muda mwingi wa kuweza kuperform uwanjani. Calculation ya matakwimu zinaonesha kuwa katika mechi zote ambazo Ruiz Jose Miquissone amecheza takriban dakika 4 katika kila mechi. Na baadhi ya mechi ni mechi nyingi sana ambazo amefanikiwa kutoa assist ya goli katika hizo dakika 4 kutokana na takwimu za vyanzo vyetu vya habari vya kuaminika vya Football Planet. Hii ni Football Planet, bonyeza neno subscribe, like, comment, share na marafiki zako.